Mimi naambia nyinyi hii leo, msimchague William Ruto kama rais 2022. Mtalia. Hasira zake ziko level nyingine. Makasiriko kila siku. Yaani mtu anatoka Karen anaenda moja kwa moja mpaka Meru kumtusi Gavana Kiraitu Murungi. Anaenda Nyandarua kumtusi Gavana Kimemia. Anaenda Kiabu kumtusi Gavana Nyoro. Ndio huyo Laikipia amepatana na wafuasi wa Maina Jenga. Amewaambia waache upuzi. Eh? Kwa hasira mingi sana. Unakumbuka hata juzi akifukuza kijana mwingine kwa mkutano yake, akimuita mlevi. Toka kwa mkutano yangu wewe. Eh? Akisema eti anajipanga. My friend. Ati mtajua hamjui. Eh? Hasira mingi za rais. Huyu hafai hata kidogo. Nyinyi fanyeni hiyo makosa. Eh? Alafu hiyo time ikifika, vile nyinyi mnatusi Uhuru Kenyatta leo, mnamtusi kwa Facebook, mnamtusi kwa Twitter, wengine hata kwa maredio na matelevisheni, hakuna kitu anawafanyia. Yeye ana focus na kazi yake. Hey, mujaribu hiyo na William. Ile nyaya house ya zamani inahamishiwa Western Hotel na mnaenda kunyoroshewa huko. William kwanza akae hapa nje kidogo, at least 10 years. Akuwe amemachua kidogo kisiasa na kumanage hasira. Akae kama miaka ingine 10, alafu 2032 tutafikiria kama unaweza patia yeye. Lakini sio saa hii. Saa hii my friend, hiyo damu yake imechemka, atawalima, atawanyorosha.